Mara mwisho sema asante. Pongeza makofi mengi sana. Mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana. Mwadhimishe Bwana kwa makofi mengi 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 zaidi. Hey! Aya, inatosha mtumishi. Eh? Mpigie makofi mengi tena ya kutosha, Lawrence Howler. Na hii ndio sababu sio wengine tulishakataga tamaa. Kimoyo moyo unaweza kabisa kufanya hivi. Lakini in reality, ah, tumebarikiwa nawe. Amen, amen. Ulianza lini? Ulianza lini? Dakika moja, sekunde tu. Rasmi kuanza kupiga gitaa ni 2015. Ulikuwa usomi wewe? Nilikuwa nasoma chuo. Okay. Barikiwe sana jamani. Ah, kutoka Arusha mpaka hapo kwa the Harp Experience. Mpigeni makofi mengi sana. Wote walitoka Arusha, my brother Jimmy. Thank you so much. Thank you so much. Endelea kuwapigia makofi. Safi sana.